tunafanya mabadiliko katika serikali yetu, wizara katika serikali yetu ya county kulingana na katiba na pia County Government Act. Bwana jamaa wangu, mimi nitabakia kama governor, ule chief officer wangu Bwana Ezekiel Okatch atabaki, na private secretary atakuwa Robert Papa. Na katika ofisi ya deputy governor, hapa awali haikuwa na department yote, lakini wakati huu tumeipatia wawe wakiendesha department ya economic planning, trade, cooperatives and industrialization. Na Bwana Kizito Wangalwa ataongoza hiyo department ya deputy, akisaidiwa na chief officer Bwana James Akedi. Na katika department ya finance na ile ya ICT tutakuwa na Bwana Leonard Bimbira na Bwana kama waziri, na Bwana Alan Omachar atakuwa kama chief officer wake. Katika department ya public service utakuwa na waziri Grace Michuma na Patricia Okello kama chief officer. Katika idara ya public works, transport, roads na energy tutakuwa na Bwana Yaite Bernard kama waziri na chief officers wawili, Roslyn Barasa na Moses Waunda. Kila mwezi atakuwa leta report ya yale ambao wanafanya katika idara zao. Kuna wale maofisa ambao wako na sikizana kikazi na walikuwa wameomba wapelekwe kwingineko ambapo wanaweza zoeana wafanye kazi hivi vile kwa uwezo wao ili waweze kutekeleza kazi zao. Kwa hivyo hii ni mabadiliko ambayo sio mabaya sana, kwa sababu tunataka kila mtu awe anafanya mahali ambayo anaridhika.